Aya, wananchi wa Msambweni, tuko hapa na naibu wa rais wa Kenya, Mheshimiwa Ruto. Na tena nuko na kamanda wetu, ambaye alituongoza katika kampeni ya Msambweni, ambaye ni Governor Mforia, pamoja na naibu wake. Tuko na generali Mwashetani. Na mimi nilikuwa mwenye kiti wa kugawa vile mangumi yatarushwa. Na ndio walitoka kule kuja kunishika mimi, wakifikiri wakinishika wenzangu watatoroka wapate nafasi ya kuiba kura. Lakini nataka kuwaambia kilichotuleta hapa, sisi tuleletwa Msambweni na kuona kwamba Mheshimiwa naibu wa rais amesimama kuunganisha taifa hili kuwa kitu kimoja bila kujali kabila, lugha au tofauti zetu za kidini au ukubwa wetu. Na Ruto akasema safari hii tutaunda serikali na wana bodaboda, tutaunga na wana wilbaro, na tutaunda serikali na mahasla. Akatutoa katika ndoto za walio kuwepo zamani, tukasema sasa ni sisi wapende wasipende. Kwa hivyo sisi tulikuja kuwasaidia nyinyi mpate mbunge ambaye ni faiso na ambaye hana ukabila hata kidogo. Jambo lile lingine, tulishuhudia kwa dharau mtu mdomo kama kasuku kutoka Mombasa anakuja hapa kunyamba nyamba, akisema heti asitumiwe na Ruto watu wadogo. Yeye anayesema watu wadogo mmoja ni Muthama. Nyinyi mkuniangalia hata bila kupendelea. Huyo jamaa hata kama ni mpira anichenge upite katikati ya miguu, yeye mwenyewe atanipita jamani. Ndio tunamwambia kidomondomo chako weka huko. Akasema heti Ruto haji hapa. Angalieni majibu ya Mwenyezi Mungu. Ruto yuko hapa, kidomondomo anakula pilau Mombasa. Mimi namwambia kama wewe mwanaume ndo sasa. Kama wewe mwanaume ndo sasa, na huyo mkubwa wako tuwanywe tena bila maji. Juzi walifanya mkutano ndani ya nyumba wakiwa na aibu, hawawezi kufanya mkutano mbele ya watu. Leo tuko mbele ya Wakenya, tunazungumza, waona blanketi zao wako ndani ya nyumba. Jambo lile lingine, mimi niliwaambia watu wa Msambweni, huu ni uamuzi kama vile Raila alisema eti kura ya Msambweni itaamua kura ya BBI na kura ya 2022. Mheshimiwa Raila, kaka yangu, niliye kushika mkono mpaka nikatoa mabega yangu kakalia nikupeleke State House, na tukashindwa na wewe, kama wewe ni mwanaume timiza hayo sasa, useme BBI imeshindwa na 2022 umeshindwa. Maana ni maneno yake mwenyewe. Jambo siwezi kutoka hapa bila kusema, mimi hivi sasa ni mwenyekiti wa chama inaitwa United Democratic Alliance. Na mimi nikiomba Mheshimiwa Ruto, tukisimamisha watu Nairobi atusaidie vile tulimuomba atusaidie kwa Faiso, ni kawaida na wakati Uhuru anaombwa sasa na ODM awasaidie. Kwa hivyo cha kuonea Mheshimiwa naibu wa rais, lakini mwambie Mbandi namna hii. Mbandi, wewe ulisema heti kama Ruto ni mwanaume asimamishe gavana Nairobi, na mimi nakurudishia hayo hayo tu. Na kuambia ODM sio mwanaume, kama ina wanaume wajeni kufuata candidate wa Jubilee, wekeni wenu tumuonyeshe cha mtemakuni. Jambo la mwisho, tunatembea Kenya, kiti ya Nairobi, Songo, nduku yangu, nephew yangu, you are my nephew,
Simama sasa imara, maana kuokoka kwako na kuenda mbele na siasa kuko chini ya mheshimiwa William Samoei Ruto. Yule candidate tutaweka Nairobi, hata kama ni kipofu, hata kama ni aina gani, hata kama anje soma, simama nyuma yake songo na ule umaarufu wako, au watu tuwanyamazishe sasa na milele daima. Na usidanganywe eti kutakiti itakuja, kaa hapa tutatengeneza hii. Washa kuchukia, wamekuchukia, wamekudharau. Na mimi kama mtu kutoka jamii yako, kama mtu ambaye ni ango yako, mimi nalahani kitendo kilichofanyiwa songo kutoka sasa baga niende kaburini. Na wale mnasema vyama, vyama, tuachane na maneno ya vyama. Sasa tushikane, tuunde hiki chama mkono, kiwe kama CCM Tanzania, kiwe kama ANC South Africa. Tuaje hii mambo ya nyumba hii, village hii, kata hii. Ukienda mashinani unakuta ni UDA. Kazi ni kazi. UDA, kazi ni kazi. Kazi ni kazi, UDA. Asla hapo. Hapo ni asla. Na kiumane mpaka mwisho. Mheshimiwa Ruto, tuko na wewe. Na mimi nakwambia, mnanisikiliza? Mheshimiwa Ruto, usipande kwa jukwaa Nairobi. Hiyo kazi achia Nduale, achia Kalwale, achia Sudi, achia Halisi na Didi Nyoro. Hapa ilifika 200%. Kivumbi itakuwa Nairobi, na kule Matugu, Kabjai, Walae na Mtume, Raila hapati kiti hata moja. Nipatieni UDA, kazi ni kazi. UDA, UDA, musisahau hasla, hasla, hapo, hapo. May God bless you, thank you very much. Mheshimiwa kamanda, Mheshimiwa kamanda, ningekuwa nikuite ngavana wewe, lakini utasubiri kidogo tu nimuite kaka yangu. Na msicheze na UDA, ina wabunge pale bungeni, ina wabunge. Hapana kama hivi ya mengine ya kuteka panya. Hii ni chama inabeba nyama ya kuteka simba.